Kwa machina naitwa Michireti na nimekasirika sana na serikali. Kwa nini mnatuachiria tunateseka? Rasi ya serikali imegundua kisima mbili ya mafuta huko Turkana. Chusi imegundua ingine moja. Hii mafuta yote wanapeleka wapi? Naro ngano imechaa mpaka ng'ombe inatumia kama supageti. Kwa nini serikali sichukua hiyo mafuta ya Turkana na hii ngano ya Naro? Watu pikiange maandazi kila mtu anaendea mbili mbili kwa tifu. Kwanza chusi, kuna kampuni imemwaga mafuta masiwa Naro. Alafu huko Kericho, machani ya chai imechaa mpaka watu wanatumia kama mogoka. Kwa nini serikali wasitupikie chai? Ngondi ya takatake.